wazee na walete, tukaketi, tukatoa siku, na leo umefika hapa. I'm the happiest person in Kilifi. Rais, uliponiamrisha nikae nao wakulimu, viongozi wao, na Gavana Susan Kihika, tupange hii sherehe ambayo imefana sana. Tuliketi nao kupanga, and I also want to confirm ya kwamba viongozi hao wakulimu ni watu wako na mpango. They are very organized people. Because when you look at this function, you see nothing but sheer organization. Kwa wetu wa sport, nataka kushukuru nyinyi kwa kuombea taifa na kumwombea rais wetu. Nchi yetu tuko na matatizo mengi, tunahitaji maombi. Kwa sababu mambo ya uchumi umetukatiza, mambo ya janga, mambo ya mashida mingi. Na kwa hivyo kama taifa tunahitaji maombi. And I want to thank the church kwa kufanya hivyo. Rais, sisi ni wafuasi wako. Na sisi kazi yetu ni kukusaidia. And we have no other role. Ours is to assist you to succeed in the management of the affairs of this country. And as you champion the economic transformation of this republic, as your deputy, I help you from the background to keep the country going. And in my own estimation, and you have not told me otherwise, I think I have done what is possible within my limited ability. What I want to say is that let people not create narratives that do not exist. Unity will be achieved just like economic development. The economic development that your excellency are working on is through the bottom-up economic transformation agenda. In answer, continue. The same. Unity is bottom-up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani kubaliana. Because kama kwako nyumbani, hakuna amani amwezi sana Kenya. Toke hapo, msikizana kwa kijiji. Toke hapo, msikizana kwa location. Kutoke hapo, sub-county, county, region, mpaka Kenya. And that is what we are trying to help the president to do. Your Excellency, in your administration, I am on record as a great peacemaker and a man who looks for unity. When there was a problem in Kericho County, Kericho is not in Mount Kenya. MCAs were fighting. Work could not go on. Nikawaita nikawaketisha chini tukazikisana tukaweka amani. Governor na deputy governor wakakosana. Nikawaweka pamoja tukaweka amani. Today, because there is unity in Kericho County, kazi inasonga kama sasa. Kukakuwa na problem pale Kiambu County between the governor and the MCAs. Nikawatafuta rais, nikawaambia, nikawaketisha chini, governor and MCAs are working together. I'm still working on this unity between the governor and the MPs. Ninaendelea polepole. Kukakuwa na shida pale Meru between the governor and the MCAs and the MPs. Nikawaita, nikawaleta pamoja. Baada ya mwaka moja, wakakosana tena. Tukiwa na wewe rais, tumeita Juli Jeke, tunajaribu kuleta amani mwema. Hapa na huu, huyu gavana, huyu mtoto ya Heti, amani na Kiambu. Alikuwa na maneno na Kabila Karanja, kawaita, kawakitisha chini, tukaweka amani. Na huu inasonga. Because any disunity in any small area will affect the unity of the country. I agree, and I have heard my brother Moses Kuria say, asking the Wakorino church to be united. That is true, because they have unique issues to do with Wakorino. But the unity of the Wakorino does not mean they are united against the Catholic Church or against the UCA Church. It's because they have unique challenges in Wakorino. I love to know that Wakorino are united, AIPCA are united, PCA wakua united, then all the churches of Kenya come together as one solid church. But if we have a problem within one small area, another small area,
Kwa hivyo rais, sisi tunataka tuseme the unity we are calling for is the unity of Kenya, but we are doing it bottom up. I want to say, and it's on record, Your Excellency, you know, Governor Susan Kihika knows, the amount of time I spent here in this county, pile them all, trying to heal the wounds of what had happened before. In Joro, trying to heal the wounds and bring people together. I'm a peacemaker, and I'm a uniter of people. And that is what Rais ukinikubalia nitakusaidia kuunganisha wa Kenya through the bottom-up approach. Tuanzie chini tukiunganisha sisi sote nyuma ya rais wetu. And that we shall continue to do. And there is no conflict. The unity we call for is not against anybody. It's unity of purpose. So that people have unique challenges and peculiar interests that are specific to themselves. So that once they do that, we have united country. Raisi tupongeze kwa sababu ya amani kwa Kenya, na tuendelee kuunganisha wananchi, na tuendelee na kasi ambayo tumepewa. And I want to agree with the leaders here. Let us be united, let us be peaceful, let us not talk at each other. We have a job to do. And I am clear in my mind. I am so clear in my mind that the work before me and the rest of us is to help President William Ruto to succeed. We owe it to our supporters, we owe it to the people of Kenya. And we owe it to the people of Kenya. Turaugaru manyitane, medane, manyitanele. Machoke manyitane na alwaya, kiyo, kenya hito korole kilo eke. Namoru naka anoweka hiyo, agadechamu wa jina mongo. Moru naka igwere kwa alwaya jina uyu, toru ya hiki yole tonga. Noo kamo itonga tuniko zikahi, kiyo kwa mbeshe leshe. Kongo nungu turaugaru medane, na igwo vetu nyitane, with our President Ruto, President William Ruto. Na tumutilile na mahoya. Na tumutailie. Nige na succeed. Neto we gomu? Nye, aduwake gomu? Aduwake gomu? Aduwake gomu? Nilake na mwono kumona. Nimura kumwede. Okonokole mwono kumwoyega, nene kajua na shabua. Kona uyulete kumwoyega, Mwe na zayo, mwe na mbushia waiti, mwoke tatumwa ya kuta kwa kiyo hito kwa hito. Nida ake na mwono, na mwa kiyo kwa hito. Nyo kwa hito niya? Nyo kwa hito niya? Na nituku di nabere kwa kushera, kwa kushera. Na President Ruto niya mwe lete, kundi nabere kumuta hito niya, tunyitane, kundi nabere, mauruma, maituma ni magirite. Na mwe na kuila nuo, zerke tunyitane kwa President, Tukulie huruiwi tu, tuwata kujirame. Nye nye letenji uru ya kilosho. Nondi ya hiyo mwa hako, mwenye ukuno lehinae. Mungu lehidia tu inata kwa kama? Yes! Mare tabo kama ki? Yes! Yeah? Nye mwe... Uyo mwa kwa kani nilere hini? Yes! Aya. Iho ke mwa kani, Uye kwa inte, Na ume nye rebo, Wakana, wakata no, changi ya isu etu.
sana Mheshimiwa Rais usiguse na miaka zenu. Asante sana Mheshimiwa Deputy President na Madam President. Mheshimiwa maaskofu wetu, waheshimiwa viongozi wote, ndugu wa Kristo wa Korino, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwadhani agosho. Amen. Ngaino mwega. Amen.